Onyesho lililopita. Nijitokeze kidogo. Na jambo hilo sio baya, nzuri sana. Yaani hao wanaotaka kwamba madaraka wako hapa ama wanatoka nje. Hapa hapa. Kusema kwa nao wamezidi. Kisao cha wote, lakini wewe kila kitu mpaka usupporti wewe. Na maana sasa tutoka hapa sio watu. Hapa tumsikize mzee ndio ametuteka wewe kama nani? Kuanzia leo madaraka yote nampa. Kulia boy. Twende. Baba, rudia. Rudia hapo. Hata rudia sikie vizuri. Yaani sikieni. Hivi baba, wapa madaraka hawa na kunipa madaraka mimi bora nani? Kwa sababu kwanza mimi ni mtu mzima. Wewe huna hekima, huna hekima wewe, shenzi wewe. Una hekima. Mimi ningeje sisi kaka kwa kama hii. Basi. Wewe mwangalie kwanza. Wa hovyo. Pesa yangu mimi ya umeme ikija ikiliwa. Na kuanzia leo. Kulia boy. Utahamia nyumba kubwa. Huo ni unyanyasaji mzee huo. Mimi ndio nimeshasema. Baba sio bure, kuna kitu labda wanakupa. Wakati mwenye nyumba ananipa madaraka kusimamia nyumba zote hapa ulikuwepo? Kama nilikuwepo. Na hizi ulikuwepo. Na nyumba yote hii umeangalia hapo nje umeona kuna nini? Sitaki maswali hayo. Sema haya, shida yako. Sawa. Haya, mwenye nyumba hapo nje ana duka, ushe kununua hapo vitu kwake. Wameweka duka hapo nje ili wapangaji wote tumchangie mwenye nyumba. Sasa hilo duka baba mwenye nyumba kaniwekea mimi? Ndio ninunue duka vitu kwake. Sasa wakati baba mwenye nyumba alivyowe kukusaidia mwezi mmoja ulikuwa unadaiwa kodi. Akasemaje huyu mama mimi namsamehe? Baba mwenye nyumba hanilipi kodi. Masuala ya kununua kitu mimi nanunua kwa nafasi yangu. Wala hayakuhusu wala nini kwa taarifa yako. Lazima ninunue kwake. Lazima ninunue chakula kwake. Uwezo wangu mimi unakuhusu nini? Kama nimekopa, kama nimeibiwa, kama nimeongwa. Mama nikwambie kitu. Bana nishakwambia sitaki uniite mama. Kuja nakuita mama kwa sababu umekeuka masharti ya mwenye nyumba. Chawa mwenye nyumba naangalia kila kitu mpaka naangalia watu unanunua wapi vitu. Nimesema hivi usinilazimisha kununua vitu kwa tena ukome. Koma. Nakwambia tu ukweli. Mimi nahisi kwamba labda wewe sitaki kusikia ujinga kama huo. Sasa nakwambia hivi kwanza nakukomesha tena. Narudia kuambia unikome kunita mama yako. Sija kuzaa mimi sina mtoto mtu mzima kama wewe. Maisha yangu hayakuhusu. Utu uzima wangu unahusu nini? Sasa kwa taarifa yako mimi na mabwana wewe mtu mzima. Kwanza wewe unakona mzee. Unanita. Nikupeleke wapi mimi? Hivi mama una kitu gani? Upo. Mama una kitu gani vizuri? Ah! Umeniona? Nakuuliza wewe una kitu gani wewe mama? Umeniona vizuri kitu gani? Wewe unataka kitu gani? Unjua unanitafuta. Unataka kitu gani kwangu? Sema unachotaka nikupe. Unataka nini mtoto? Mama, mimi nikupeleke wapi? Nishakukataza neno la kuniita mimi mama. Mimi najua kule unanitaka. Koma wewe. Kulia. Jinga wewe. Ah, mjinga mimi. Hey. Mjinga utakuwa wewe. Na nakwambia hivi ndio maana kumbe mwenye nyumba alikuwa akudai wewe kodi. Utajua mwenyewe. Sikia nikwambie. Mambo yako hayo. Sikia nikwambie. Mimi najua wewe una lolote. Kama unanitaka wewe ongea. Sema tu unasemaje. Mimi kupewa madaraka hapa imaanishi kwamba wewe unaweza kujibebisha kwangu. Mimi najua kabisa unanitaka. Na kutaka kitu. Toka hapa usini. Acha usini. Unanitaka sema kwa nini? Kitu gani wewe? Kama unataka kwangu wewe niambie. Nishakwambia. Sasa kwa taarifa kwa unanitaka sikutaki. Ndio maana ndio maana kumbe ulikuwa ulipe hela kwa mwenye nyumba kwa sababu ulikuwa unamfanyia ujinga kama huo. Wow. Haya, haina shida.